miaka yao imeenda wapate ID kwa sababu wote wako katika Kenya na wote ni wa Kenya. Ndio. Yes. Mambo ya registration, birth certificate na death certificate ambayo imesumbua watu wetu. Na wale maofisa wanakaa kwa ofisi wanaitisha 5,000, mara yeah. wanaitisha 3,000, mara wanaitisha 2,000. Nataka kuwaambia. Yeah. Nataka kuwaambia, mnakula mshahara yenu kwa hivyo hamuhitaji kuitisha wananchi pesa, mnafaa kuwapatia hizo certificates, hawajazaliwa Kenya kwa accident, wamezaliwa katika nchi na kupata hizo birth certificate na death certificate ni haki yao na msiwasumbue tena. Mambo ya ID watoto wetu hawapati help kwa sababu wanasumbuliwa. Wakitaka kupata ID wanasumbuliwa ati mpaka wafanyiwe vetting. Watu wenye wamezaliwa kwani vetting gani tena tunahitaji tunafanyiwa? Na ni wazaliwa wazalendo, hapa yes. Wamesoma primary school hapa, wamesoma high school hapa. Na baada ya kumaliza hata wakienda high school lazima wafanyiwe atili waonekane kama hawa ni wa Kenya. Ni kwa nini sisi tu tunaambiwa hivyo? President yetu amesema tusiwahi sumbuliwa tena, na kwa hivyo watoto wetu hata wakifika class 8. Bwana DCC, najua una uko hapa. Watoto wetu wakifika form 4, vile tu wale watoto wa high school ingine wakifika form 4, watu wanaenda na wanakatiwa IDs hapo. Watoto wetu pia wakifika form 4 wapate IDs kabla hawajakuwa raia mema. Yenye tunahitaji president anajua, na yeye mwenyewe atakuja. Kuna siku atakuja kutupatia title deeds. Munajua ile mambo ya title deeds? Butia iko kwa list ya wale watu ambao watapata hiyo title deeds, na president mwenyewe ndio atakuja kutupatia. Mambo ya maji na shida ya barabara, kwa kweli hatutaweza kumaliza shida yote mara moja, lakini pole pole. Hata tukipata damu moja si inatosha? Tukitengenezewa kanjia moja si inatosha? Title deeds at least tukipata hata 1,000 si inatosha? Mwaka ingine pia tutazungumia zingine.